Karibu tena ujifunze jinsi ya kuedit picha zenye muonekano kama huu. Zenye muonekano kama picha hii hapa. Hizi ni picha tatu ambazo zimeunganishwa pamoja na kuwa picha moja. Jinsi ya kuedit picha kama hii, utaingia Play Store, utatumia hapo kuedit picha kama hizo. Kisha ingia Play Store hapa. Utakuja hapa, utaandika Brand College. Brand College ambayo ndio hii hapa. Kisha iandika hapo. Kisha uta download, kisha download itafunguka hivi. Brand College ambayo ndio hii hapa. Ikishafunguka namna hii, kwa vile mimi nisha install, itabonyeza hapa open. Kisha bonyeza open hapa, itakuja Create College. Bonyeza hapa Create College hapo. Kisha bonyeza hapo. Tabonyeza hapa hadi. Tabonyeza hapa kwenye jumlisha hadi hapa. Kisha bonyeza hapo. Nitachagua picha. Picha ambazo nataka kuedit. Mfano. Chukui. Chafanya hivyo. Naweza nikabonyeza hapa max ili kuzichora. Tabonyeza hapa. Tachora. Tazifura video zangu. Tazifura picha zangu. Nitaichora. Pika tiki huku. Naweza nikaongeza picha nyingine. Nitabonyeza hapa tena hadi. Nitaongeza picha. Ongeza picha hapa. Naweza nikaja hapa kachukua hii au hii na hiyo. Alafu tena nikaongeza hapo, nikabonyeza hapa mask. Nachora. Naona nimeunganisha picha tatu. Picha tatu. Pia naweza nikaigeuza hii picha. Naweza nikageuza hii na kuja hapa. Hapa. Shabonyeza hapo. Nageuza hivyo. Kama unavyoona imegeuka. Kisha igeuza hapo. Nitapiga tiki huko. Nitakuja kuedit picha zangu vizuri. Naweza nikaipunguza isiwe kubwa sana. Pia naweza nikabonyeza huku back kutafuta picha ya background ya nyuma ya hizi picha. Nitabonyeza hapa background. Naweza nikachagua rangi. Nikachagua rangi hizi. Au nikachagua hii. Hii au nikachagua hapa
au naweza nikachagua picha iliyopo kwenye simu. Mfano nitaonesha mfano wa picha iliyopo kwenye simu. Nitachukua picha ili niweke nyuma ya picha zangu hizo. Mfano nichukue hii. Hapa taka hapo, unaona picha yangu imeweza kuedit vizuri, kama picha zote zimepigwa sehemu moja. Pia unaweza kuweka maandishi. Jinsi ya kuweka maandishi, utabonyeza hapa back, utakuja hapa hadi kuja hapa text, utaandika hapa, unaweza ukaandika maneno yote unayoyataka, name yote unayoyataka unaweza ukayabadilisha. Ukaja hapo ukabadilisha, ukaja hapo ukabadilisha, ukaja hapo ukabadilisha, au hapa yote utakayoyataka, na hapa au kaja hapa badilisha rangi hapa, kaja hapo kayabadilisha rangi, kabadilisha rangi kama haya, kayaweka popote pale unapotaka. Kishamaliza hapo naweza ukaweka, ukaamua kuweka lebo mapambo. Utakuja tena hadi utabonyeza clip art hapa. Ukishabonyeza hapa, yatakuja maua, utachagua lolote unalotaka kutumia. Unaweza ukachagua hata hili, ukaja ukaliweka hapo, unaweza ukalipunguza. Ukishalipunguza hivyo, unaweza ukalibadilisha rangi. Kuja hapa set hapa, nalipaka rangi nyingine tofauti na hiyo, nikalipaka hii hapa, nikalipaka hii pia. Kutumia hapo hii unaweza ukafanya vitu vingine, ukaedit picha na kuandika maandishi kama hivi unavyoona nilivyoandika. Pia unaweza kutafuta frame zingine, unaweza ukaja hapa, kuja hapa, kwa mfano hii picha niweke kwenye frame nyingine, nitakuja hapa chagua shape, naweza nikaiweka kwenye ravu, naweza nikaiweka kwenye boxi, naweza nikaiweka kwenye mshale, naweza nikaiweka hapa, naweza nikaiweka hapa, inategemeana na jinsi utakavyotaka mwenyewe. Ukishamaliza kuedit kama hivi, kisha utabonyeza hapa save hapa juu, hapa utasave. Utakuja tena utabonyeza hapa save, utachagua standard, utachagua una save wapi. Mimi nita save hapa. Kishamaliza ku save hapa, andika private hapo, ndo ina save. Kishamaliza hapo, mpaka hapo ishamaliza ku save, nikija hapa kwenye picha zangu naweza nikaikuta ambayo picha niliyomaliza kuedit ndio hii hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, usahau kusubscribe, like na kushare video hii. Asanteni.